haikuwa rahisi vile, lakini ni ile tu nilijikakamua ku defend title yangu. Yeah. Press ilikuwa speed ya juu, lakini ni ile ninyi nimeng'ang'ana hadi nikaweza kufikia hapo. Yeah. No, for me niliplan tu, nilisema tu Kenya Mungu atanipatia niyo ndio ndashukuru kwa sababu siwezi sema nashinda goal na baada ya sijui kama ndaingia medali. But nilikuwa naomba tu Mungu niingie medali yote. But sasa nimeingia medali ya gold. Ah, nashukuru Mungu. Yeah, yeah.